Migente, itakuwaje wadau des na wadau? Hakuna hospitali ya kupima DNA ijulikane mimi ni baba wako wa kiroho. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Munish. Kama umekuwa serious na internet, TikTok, especially TikTok, umeona Munish na Pastor Ng'ang'a waneno wanapelekana mbio kwa mbio. Hii ni baada ya Pastor Ng'ang'a kuambia Munish, mimi si wa rika yako, haunishindi kwa kupiga gitaa, haunishindi kwa kipesa. Naye Munish amemrudishia hivi: hakuna hospitali ya kupima DNA ijulikane kama mimi ni baba yako kiroho. Kwa hiyo hapo umeshinda. Kama umenikana mimi sio baba yako kiroho, basi mimi nimekubali. Lakini nitakushauri mwanangu Ng'ang'a uliyenikana, kwamba kama umenikana mimi sio baba yako kiroho, basi tafuta baba, hata baba wa kambo wa kiroho, baba ambaye atakuambia ushauri wa kiroho na umsikilize. Lakini ukijipeleka mwenyewe tu, hausikilizi mtu, mwanangu Ng'ang'a utapotea. Kwa hiyo sio lazima mimi nikulee kiroho kama umenikataa, lakini tafuta baba ambaye atakwambia hii wacha uache, ambaye atakwambia mwanangu, matusi unayotukana watu pamoja na kumtukana baba yako kiroho sio sawa kibiblia, na umsikilize. Lakini ukijipeleka tu mwenyewe kama unavyojipeleka, usikii la mtu, ushauriki, uambiliki, basi mwanangu kiroho utapotea, na mimi sitaki upotee. Hawa wawili sijui noma ilitokea wapi, lakini kama utafuatilia vizuri, endo utafute video za hawa wazee wawili, ama nikitumia jina la heshima sana, kuhani mkuu wa Neno Evangelist Ministry, Pastor Ng'ang'a, kwenye walikosana na ujamaa kitambo, walikuwa mabuddies wakifanya injili kitambo pamoja. Si unakumbuka hata ulipotoka jela? Sio kwamba wakuu wa jela hawakuona wafungwa wengine wazuri kuliko wewe wa kuachiliwa wakati ule, lakini mkuu wa jela alipowauliza wale wenzako, wafungwa wenzako, mnaona tumwachilie nani? Wafungwa wenzako walisema, mwachilieni Ng'ang'a. Unajua ni kwa nini? Ulikuwa umewabroni woshi wafungwa kule ndani ya jela, ulikuwa unaomba maombi ili msipigwe wakati askari jela wanakuja kuwafanyia search kwenye sero yenu. Sasa wewe ulikuwa unawadanganya kwamba wewe unamuomba Mungu na anakusikia. Kwa hiyo wafungwa wenzako wakakuona wewe ni bora, na ndio maana ukaachiliwa. Lakini ulipoachiliwa, ni bunduki tu uliweka chini, lakini ukaendelea na wizi huo huo, lakini sasa ukitumia bunduki ya Biblia. Hapo ndio makosa. Na tulipokutana Mombasa, nikakwambia mtu wangu, mtoto wangu kiroho, nikakusikiliza ukihubiri, nikakwambia bado hii ni ile ulitoka nayo jela. Uokovu ulionao ni ule ulikuwa unakusaidia kule jela usipigwe. Wakati wenzako wanafanyiwa sachi, wewe uachwe. Wakati wenzako wanapewa ugali sahani moja, wewe upewe sahani mbili.
Wakati wenzako asubuhi wanakunywa uji kikombe kimoja bila sukari, wewe upewe uji vikombe vitatu na sukari iwekwe ndani pamoja na mafuta. Kwa hiyo yalikuwa maombi ama uokovu wa Njaro kutoka jela. Ndio tukakaa na wewe pale Mombasa nyumbani kwako, ukiwa unahubiri bado kwenye uwanja wa railway. Na sijui kwa nini unapenda railway sana. Nafikiri kuna mtu alikudokeza labda railway wana viwanja vingi, kwa hiyo ukikaa railway unaweza kupata kiwanja cha bure. Mombasa nilikukuta railway ukihubiri pale kwenye uwanja wa railway. Na tukiwa tunaongea ndio nikajua kwamba hujaokoka. Nikakwambia wacha nikuombee kiroho, pamoja na kwamba unahubiri, pamoja na kwamba unacheza na kuimba, pamoja na kwamba uko na kijana anaitwa James Kim aliyekufundisha kucheza gitaa, japo uko unataka kumsikiliza, maana bado ulikuwa na ukorofi wa kijela jela. Yani ulikuwa umetoka jela, lakini jela haikuwa imetoka ndani yako. Ndipo nikakwambia mwanangu, utaenda mbali, Mungu anataka akuokoe kabisa, tuombe pamoja. Na kwa staili hii ya mahubiri haya yenye nguvu ya ujanja ujanja wa kijela, yakiongezewa na roho wa Mungu akae ndani yako, utaenda mbali, twende Nairobi. Ukanisikiliza wakati huo. Tukaja na wewe Nairobi. Mombasa, injili uliokuwa unaihubiri, maombi uliokuwa unaomba, na wokovu uliokuwa nao wakati ule, na kuongezewa nguvu ya maombi baba yako wa kiroho niliyokuombea, ukaniambia ulikuwa unasikiliza nyimbo zangu, hata kule jela ulikuwa unasikiliza nyimbo zangu. Na ulipotoka ulianza kuuza nyimbo zangu kwa kutumia baisikeli. Kwa hiyo hakuna haja ya kubishana, wala si lazima tufanye DNA ya kupima kama mimi ni baba wako wa kiroho. Hakuna haja ya kufanya hivyo. Umenikana, sawa. Lakini nimekuambia ushauri, tafuta baba wa kiroho. Ukakubali kuja Nairobi. Ulipofika Nairobi ukaanza kanisa. Kwanza jukwaa ulileta ukaweka hapa kwangu, hapa hapa kwenye maua haya. Ndio mahali uliweka jukwaa lako lile uliokuwa unahubiria Mombasa. Nikakwambia nenda katafute mahali utaanzia huduma hapa Nairobi. Jukwaa ukaliacha hapa. Ukaenda ukatafuta mahali ukapata ukaanza huduma. Ukaniambia twende pamoja, nikakwambia hapana. Fanya kivyako, wewe ni mwanangu wa kiroho, Mungu akubariki. Na ukaanza huduma. Sasa kwa matusi unayonitukana mimi ninacheka tu. Maana unasema mimi siwezi kuwa baba yako wa kiroho kwa sababu ya muonekano wangu. Yaani naonekana kirahisi sana. Nguo zangu ni za mtumba mtumba. Huu ni mtumba nimenunua 250. Hii saa ni saa ya kawaida sana. Nimenunua 250 hapo Luthuli. Na unakumbuka ulipokuja Nairobi ulikuwa unanifuata ofisini kwangu hapo Luthuli Avenue karibu na River Road. Na tulikuwa tunazoea kunyolewa hapo. Sasa kwenye video yako umesema sijui kunyolewa, sasa hivi nanyolewa kama mjinga. Nakubali. Umesema pia nywele zangu hazijakaa sawa sawa. Kwa hiyo sijui kuvaa, navaa kama mjinga. Yote hiyo nimekubali, mtu wangu. Lakini sio kwamba sijui kuvaa. Ni hizo nguo za kuvaa sina. Wardrobe yangu haina, ina mitumba mitumba tu ya namna hii. Kwa hiyo labda ungenisaidia basi kama mtoto wangu wa kiroho, unipeleke fashion designer ya kisasa hivi, alafu uninunulie nguo za kisasa uzijaze kwenye wardrobe yangu, uone kama nitashindwa kujipanga. Najua kupanga sana, najua nikivaa
shati la namna hii linatakiwa liende na koti ya namna hii, na kiatu kiwe cha namna hii, na socks iwe ya namna hii, na saa iwe ya namna hii. Sasa ndugu yangu, sina. Kwa hiyo uko sahihi kusema auko sahihi kusema sijui kuvaa. Ungesema kisahihi, yani kauli sahihi ingekuwa ni kwamba huna nguo, wewe ni maskini. Umeshaniita maskini. Sasa kama ni maskini nitajuaje kuvaa na wakati sina hizo nguo? Kwa hiyo nakubaliana na hilo. Sasa hapa Nairobi nataka twende na wewe tu ujue mahali tuliachania na wewe. Mahali tuliachania na wewe ulikuwa unakuja River Road, Ludhuli Avenue, tunakula pamoja, tunaomba pamoja, na unaendelea na huduma. Ikafika mahali ukapata wafadhili wakubwa wa kabila lako wa Kikuyu. Japo wewe na mashaka, wewe sio Mkikuyu kabisa. Kwa sababu unajiita James Maina Nganga. Hakunaga mtu anaitwa majina hayo mawili, Maina na Nganga. Maana moja ni ya Murang'a na nyingine ni ya Nyeri. Sasa wewe uwezi kuwa ulizaliwa Murang'a na Nyeri. Lazima wewe umezaliwa mahali pamoja. Kwa hiyo hata ile kauli yako ya kusema Munishi urudi kwenu, nadhani hata wewe inakuhusu. Tukisema na wewe urudi kwenu, kwenu ni wapi? Murang'a ama ni Nyeri? Maana unaitwa majina yote hayo. Maina Nganga. Lakini mimi ninavyokujua wewe ni Mkamba. Yaani Kikamba ndio unakijua zaidi. Na mahali ulilelewa ni pale Kibwezi. Sasa ulikana tu Ukamba baada ya kupata visenti senti. Ndio maana hata Kikuyu yako ukiongea Mr. Nganga, Maina, sijui ni kweli ni majina yako yote hayo. Kikuyu yako huwa hainyooki kabisa. Maana wewe si mtu wa Nyeri wala sio mtu wa Murang'a. Kwa hiyo Kikuyu yako haikagi imenyooka. Lakini ukiongea Kikamba ndio uko sahihi. Wewe ni Mkamba. Tuachane na hiyo. Mimi umesema nikirudishwa kwetu nitarudi kama Miguna Miguna. Miguna Miguna hakurudishwa kwao. Alitolewa kwao akapelekwa nje. Mimi sasa sijui unamaanisha mimi nitapelekwa wapi. Lakini kama ni nyumbani hakuna mtu asiye na kwao. Sasa wewe hujawahi kunipeleka kwenu. Tuache haya ya kwenu. Turudi kwenye point yangu. Sasa mahali nitaka kukuonyoshea, mahali tuliachania na wewe. Ulipoendelea na huduma hapa Nairobi, ukakutana na wazee matajiri ambao hawataki kuokoka, lakini wanakuletea milioni. Na hawa wazee ndio waliokuharibu. Wakakupa, ulipoona unapata milioni ukaniita, ukaniambia Munishi, hii milioni hawa wazee wananiletea milioni na hawajaokoka. Na wakiniita maofisini kwao wana pombe zile kali, nifanyeje? Nikakwambia wewe wahubirie injili, kama ni sadaka watoe, lakini wahakikishe unawaambia ukweli wa neno la Mungu. Ukaniambia Munishi, siwezi kupoteza hizi hela, wacha nikae nao hivyo hivyo. Nikakwambia hawa watakupoteza, na kweli hao hao ndio waliokupoteza. Walianza kukuita. Wakamwambia, pasta, usiende kunyolewa kule Munishi aliko kule River Road, huko ni kwa watu wa kiwango cha chini sana. Twende tukupeleke mahali ambapo watu wananyolewa vizuri. Na wakati wananyolewa, wasichana wanawakata kucha na wanafanyiwa scrub ya ngozi, wanakandwa ngozi, massage kila mahali. Sasa nikakwambia siku moja, njoo Mr. Nganga tunyolewe hapa River Road, mahali tulikuwa tumezoea kunyolewa. Ukaniambia, mtumishi wa Mungu Munishi, mimi nimepanda grade. Grade yangu siwezi kunyolewa huku River Road. Hata gari yangu haiwezi kuja huku, kuna mikokoteni, kuna nini. Ukaanza Maringo sasa. Hapo ndipo tulianza kuachana. Sasa ukaenda kunyolewa kule ambako ukinyolewa. Baada ya kunyolewa, unafanyiwa masaji na kitambaa ya moto. Sasa ukawa unafurahia hiyo sana, kufanyiwa masaji. Na mimi nikajua mwanangu kiroho ameanza kwenda kwenye uasherati bila mimi kujua. Yaani huko anapenda kushikwa shikwa na wasichana ambao si mke wake,
Nikajua mwanangu hapa amepotea. Tukaanza kuachana kidogo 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 kidogo. Mwisho sasa ikafika mahali hata nikikuita auitiki tena. Nikajua sasa kiburi ya pesa imekukamata. Mengine nitazungumza baadaye. Lakini cha msingi umesema umesema sijui kuimba, napiga akodioni yangu na wewe unapiga gitaa. Lakini nikukumbushe tu kwamba waliokuwa wanakufundisha gitaa, kulikuwa na mchezaji mmoja wa gitaa professional, alikuwa anaitwa James Kim. Yeye alikuwa anacheza gitaa kwenye madisco tangu jioni mpaka asubuhi. Alikuwa anacheza gitaa na alikuwa anakufundisha, lakini kwa sababu ni mtoto ulikuwa umsikilizi sana. Kwa hiyo ukajua kidogo gitaa, lakini ukawa unashika waya mmoja. Kwa hiyo mpaka sasa wale unaowadanganya ni wale wasiojua muziki. Ndio unawadanganya kwamba wewe ni mcheza gitaa hatari. Lakini ukweli ni kwamba wachezaji wa gitaa wakikusikiliza wewe hujui kucheza gitaa. Unashikaga ile waya moja hivi. Ding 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 ding. Walikuja kunimaliza. Walikuja kunimaliza. Ding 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 ding. Ding ding ding. Unashika tu waya moja. Ding ding. Sasa wale wachezaji wanakuambia mzee, usishike tu waya moja, ongeza na waya nyingine. Wewe unashikaga tu hiyo waya moja. Ding ding ding. Bamba wa mbingoni, bamba unatosha. Bamba wa mbingoni, bamba unatosha. Ding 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 ding. Na unajiita mchezaji wa gitaa. Mengine nakuja nayo baadaye. Lakini noma ikakuja, wakaanza na kuleta na noma. Usisahau kwenda pale STV 254 kutupatia like, share, subscribe. Tunaendelea vizuri pale kwa STV 254. Na hata ukitafuta kule kwa FB ama Facebook, sasa imeanza kumonetize wasi. Unaweza enda pale na utupatie like na ushare anything tunaweka pale. Ndafurahi sana. Kwa majina yangu naitwa DJ Dan Rose.